ilikuwa lake juu hiyo time mimi nilikuja first time nilikuja time ya World Cup. Kistamu ndio walikuleta. Eh, Kistamu ndio walikuleta. Ehe. Of which unaona saa hiyo hiyo time walikuwa me, let's say wacha nisiongee mengi. Sisi usiache utaki kuchoma. Yeah. This is your gym? Yes. Which area is this one? This Abu Nakla, Qatar. Abu Nakla, Qatar, eh? Oh, yes. This gym, how much? What? How much do I pay to use the gym? Here 50-60 people every day evening. Niliwaambia ndawapeleka mpaka Abu Nakla. Hatupendagi mchezo. Sasa show tunaingia mpaka mahali tunaitwa. So fanye hivi. Hii ni accommodation, hii ni area Abu Nakla na kuna gym ya Abu Nakla hapa, kuna Wakenya hapa. Kuja tu agote. Kuna jamaa best yangu by the way anapiga pale TikTok anapiga zoezi bila shati. Jamaa wanapiga gama street mbaya sana. So hii ni gym kama ya mtaani. Fanya hivi. Eh, super director kuja. How are you, brother? I can say hi. How are you? Good. What's your good name? Sonu Khan. You are from which country, brother? India. India? Yes. Wow, that's nice. This is your gym? Yes. Which area is this one? This Abu Nakla, Qatar. Abu Nakla, Qatar, eh? Oh, yes. This gym, how much? What? How much do I pay to use the gym? Here, 50-60 people every day evening. Coming? Yes. But how much money giving? No, free here. It's free? Yes. That's nice. Good brother, eh? Yes. Thank you. Okay. We kuja. Kuna Kenya hapa jamaa. Ah jamaa wana Eh mzito ni aje? Poa sana bro. Eh muda ni wazito hapa. Kila mtu ako busy si. Cha tonge no brother hapo anakaa ndio mzito hapa kabisa kwa wote. Super director. Tonge no brother hapa. Ni aje brother? Ah fit kabisa. Aitwa nani? Inaitwa Pista. Ehe. Eh bana. Natoka wapi mtaani? Mtaani natoka Las Vegas, Uhuru. Mhm. 032 represent. Ehe. Ah. That nice. Hapa tuko area gani? Hapa tuko Abu Nakla ndani. Ehe. Abu. Eh unapiga mboka gani bro? Mimi napiga construction, niko Medgulf. Ehe. Eh bana. Niko Medgulf. Wenye wanatambua Medgulf. Mhm. Wasi wako Qatar. Mhm. Wanatambua kabisa. Eh tunadeal na construction, any construction, all construction yani. Mhm. Eh. Lakini mimi bado ni fire watcher pale. Mhm. Mzima moto. Mhm. Pale hall watcher. Mhm. Eh mchunga shimo. Sawa kabisa bana. Bro. Ndagotea huko mtaani? Basi ndio. Ehe. Eh mimi nakizagotea watu wa mine, memory wa mine. Mhm. Pale family members. Kina mzae, mkoro, masiz, mbrother. Ambia big up, bado kijana ako fiti. Napiga kazi, life iko best. Saa vile inafaa, sindio? Vile inafaa, yeah. Bado tuna maintain health, bado. Kuna jamaa hapa, eh? Tujalegeza bado sana. Hapa ndo si ukuja, tunapiga ma workout. Ukabla unacheki hapa. Tunapunguza at least weight na tunagain fitness, unaona? Alafu, yeah. Alafu, hebu acha nichokoze watu kidogo. Safi, safi. Hebu tuambie the best TikToker Doha. The best TikToker? Eh. Sasa tuanze na wewe, Zeki. Mimi si TikToker. Ah. Mimi si TikToker. Eh. Maze, mimi si fan wa TikTok. Ehe. So, siwezi sema. Sasa ina mambo ya tusikie huyu jamaa labda yeye anajua the best TikToker Doha. Eh. Ah, mimi naitwa Geshi, mtaani Ruiru, bypass massive. Ah, TikToker wa Doha. Kuna Mumanyi, kuna Stano, kuna Aleki Kalikito, kuna Aleki. Huyu mwingine Mkamba ni nani? Mkamba? Yeah, kuna Mkamba? Kuna Wambu, yeah. kuna Wanjiko. Na usisahau Chipo. Kuna Chipo Lopolo live, kuna Mtaani. Kabisa. Kuna Kawangoi, eh. Na kuna mimi. Unajitaje TikTok? Mimi najitageshi na mnifollow eh. Kuna Matopa. Wewe umetaja wote. Huyu jamaa si atawasahau. Bado natambua Stano. Stano Stanley. Stano Stanley. Dansa ama mgani? Stano Stanley. Kabisa. Umesikia Stano. Wazee mlakla wanakutambua. Kwa jamaa anaruka kamba hapa na jinika buda. Hebu tupeleke rada kwanza TikTok yako inaitwaje? Simon Simplicity hapo. Mfulu. Hebu tuambie the best TikToker.
ni mimi wa kwanza. Eh. Najitambua. Mwanama rada hapo hivyo. Akina Chipu. Na ulisema una camp? Usisahau mkuje. Geshi hapo. Matopa. Akina Ngates. Akina ni wengi hata nasahau majina. Akina Mumanyi. Alekit. Wote. Umemaliza? Yeah, ngoja kuna swali nataka kuuliza msee. Kuna demu aliona TikTok akisema ati yeah hizi date machali wanaka accommodation. Wewe unamshowaje? Accommodation ndo mambo yote. First thing. Jusai ka una muda ya kujiko kukodi nyumba yako wewe mwenyewe. Mbona usidate huyo chari? Huyo chari bado ako na potential ya kukupea kitu yenye unataka. Potential iko ni venye tu hata unajua accommodation tunapewa accommodation na nini na kampuni sina cheki. Sasa kuna venye unaweza abia kampuni juu mnanilipa fiti, acha mimi nitoke accommodation niende ni jirentie nini nitakuwa nikikuja kazi daira. So hapo hivyo kwa kusema uwezi date boy wa accommodation sis, hapo umetupa mbaya sana. We chari akikupenda na ni wa accommodation, anguka na yeye. Hiyo ndio iko. Mambo ni ile. Form ni chali kwa accommodation. Sasa bravi we. Kuna nani amebaki? Sitaki kuacha mtu nyuma, nikishaenda mniambie huu. Kuna jamaa hapa. Kuna jamaa hapa. Buda, sijiwe na chuma bwana. Rada. Ramba niaje? Poa sana. Naitwa nani bro? Naitwa Pau. Kutoka wapi mtaani? Natoka Nakulu. Wapiga mboka gani hapa Doha? Mimi hapa na kwa Kadele. Nafanya na kampuni fulani hapa hivi. Najiita Alco. Kabisa bro. Nakota ya mbogi. So mimi huku sijui watu kasi wengi. Lakini kwa hii mtaa at least niko na mwaka hivi. Na miezi kadhaa. But iko sawa, iko poa sana. Kwa Doha. Sasa ina mambo, so unaweza gotea watu mtaani ama pale home? Mtaa unaweza gotea mabeshte wangu huko. Jonte, Dondi pale. Na ulikuja na agent gani bro? Na mbogi yote ya Kiambu pale. Ulikuja na agent gani? Mimi nilikuwa nimekuja na Kistamu. Lakini off late tunasikia mambo huko ile. Hebu tuambie, hebu tupeleke na rada. Kameramani. Kistamu juzi ndio imeleta wasi wamekwama pale Doha. Mimi siogopi kuwasema. Ah jamaa wako pale ndio wamekwama saizi na Kistamu. But huyu jamaa sema leo na Kistamu. Ilikuwa ndio walikuleta ama walikupea na kwa agent nyingine? Naweza sema ilikuwa lake juu hiyo time. Mimi nilikuja first time nilikuja time ya World Cup. Kistamu ndio walikuleta. Kistamu ndio walikuleta. Of which naona saa hiyo time walikuwa wame let's see. Wacha nisiongee mengi. Usiache utaki kuchoma. Nasaki kuchoma. But Kistamu ndio ilikuleta hiyo time, but saizi in short hawako vile unadhania. Hapana, siko vile. Sawa si? Agent saizi nacheza wasi. Sawa, shukrani bro. Inshallah. Wazi.